Majabu leo. Chitoto mjomba wangu mimi unafua? Asha majabu gani? Chitoto kabisa unafua? Ndio. Na wewe kabisa leo unachezea maji, unafua leo. Tena ya baridi. Ha, na ushaoga? Ndio. Leo sitaki shida na mjomba. Kuna namna hapa sio bure. Inawezekana Chitoto uoge leo wewe. Alafu mbona unafua mashuka tu? Na nguo nyingine shizi hapa. Ambazo umelala nazo tu na mashuka. Nguo nyingine zilikuwa chafu umeziacha mbona? Sinafua kidogo kidogo. Kuna namna hapa sio bure. Namna gani? Hebu nikaangalie kitandani kwa kwa moja jikojolea. Unafua miangoni unapita wapi? Sina umejikojolea mashuka nuka mkoja. Mimi sijajikojolea. Umejikojolea. Mimi sijajikojolea njomba. Unanibishia. Njomba. Mimi hapa. Njito kabisa bado unajikojolea rafiki yangu. Njomba una. Sijafanya makusudi. Kwanza sio mimi. Ila. Mimi ndoto sio mimi. Ndoto? Niliota naambia njangu. Tuko tunacheza lenye nika naambia naomba nikakojwe mara moja mkojwe umenibana ndo nikaamka asubuhi nikakuta nimeloa kosho mimi ni ndoto ila nimeshaoga sasa kwa taarifa yako na kutangazia mtaa mzima leo uimbiwe kindumbwe ndumbwe yomba mshauri mshauri Mshuri njomba. Lasivyo uo naoga mara tatu. Utaoga hata mara saba njomba. Sasa nachotaka sasa uache ukufua ukaoge tena kwanza. Urudi.